Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Mwenge wa Kaunti. Moja kwa moja tuelekee katika kaunti ya Kisumu ambapo Loro Otieno yuko ili aweze kutueleza mengi tu kuhusiana na mchango wa sanaa katika jamii ya Wajaluo. Siku za hivi punde kumekuwa na mchakato kuhusiana na sehemu ya sanaa katika jamii. Tumeona baadhi ya viongozi wa kisiasa na hata viongozi wengine humu nchini wakisema kuwa kuna baadhi ya wasanii ambao wanatumia sanaa yao ili kueneza ajenda fulani pengine ya kisiasa. Lakini pia kumekuwa na sauti nyingine kinzani ambazo zinasema kuwa sanaa kwa kawaida ni kioo cha jamii, na kuwa iwapo mtu hafurahi kile ambacho anakiona kwenye kioo, basi anapaswa kusahihisha sura yake na sio kuvunja kioo. Basi moja kwa moja tuzungumza na baadhi ya wasanii kutoka kaunti ya Kisumu. Anza kwa jina na utuambie kama msanii haswa huwa mnazingatia nini wakati ile ambapo mnafanya ile creation ya ile sanaa ambayo mnafanya? Angalia pale. Naitwa Stanley Otieno. Jina la usanii ni Apesi Mnyama Mkali. Most of the time mi nafanya genre inaitwa Afro Benga. Ni a fusion of tradition na modern culture, at least the generation ya saizi pia inaweza elewa culture yetu. Basically mimi na package culture yetu nataka kuuza huko nje. Sanaa ni media, kwa Kiswahili inaweza sema ni sanaa inakuanga powerful sana. Sanaa iko na nguvu sana. That's why unaona wanasiasa wanaweza kutumia sanaa kwa ubaya. That's why mwanamuziki ni kioo cha jamii. Watu wengi wanatusikiza because unaweza kuwa huwezi sikiza mtu lakini utasikia sanaa. So it's either way uitumie vizuri ama vibaya. Kwa majina mimi ni Monica Olo. I am a performing artist here in Kisumu. How do I use my art to influence people? Just like it's always known, art is emotion. Whichever way somebody chooses to pick it, that's how it is. It says art is a mirror of the society. Even whatever we are experiencing as a community is what is reflected out as artists. That's what we put out for people. It's relatable. It's very relatable. Kwa majina naitwa Odhiambo Mike, aka Mickey Athens. Mi mwanamuziki, nafanya mostly Afro Bongo. Mostly wasanii hata ukiangalia kitambo walikuwa naongea kuhusu vitu ambazo zina happen. Kama like for example, since we are the ones who are in this era, lazima tu tuongea kuhusu vitu ambavyo zina happen. Me, I urge those who are in power, those who are up there, to come down here, to listen to the people, go to the hospitals and see what is happening. So we artists, like we do move in these villages. So when we air out our voices, we air out through music. Like me, I air through music. That's the only way I can reach out to people. Yeah. Shukran sana. Nadhani amejieleza kule kwa kirefu. Manake anasema kwamba wasanii kama nilivyosema awali ni kwamba ni kioo cha jamii. Kwa hivyo na sio nyimbo peke yake, kuna wale ambao wanatumia mashairi, kuna wale ambao wanatumia zile zinaitwa graffiti ambao ni michoro ya vibonzo pengine kwenye ukuta na vitu kama vile. Kwa hivyo wanasema kuwa wao wanaeleza pengine hata kile ambacho jamii inahisi na kwamba sio ni maelezo yao wenyewe ama kwamba wanapigana na serikali. Hivyo basi ndio maoni ya wasanii kutoka hapa kaunti ya Kisumu. Sina la ziada, naregesha kwa studio. Jina langu ni Loro Otieno. Just in case. Na asante sana kutoka upande huo wa studio. Na hii leo katika kaunti ya Nyeri tuko kwenye kituo cha M-Hub katika eneo la Ring Road, ambapo vijana katika kaunti ya Nyeri na ambao wana talanta tofauti hupatana ili kuweza kuendelea kukuza vipaji vyao. Na katika mada yetu ya siku ya leo nitazungumza na kati ya vijana ambao hujumuika zoezi ambazo ni tofauti, na nitaanza na huyu hapa. Ndugu, karibia kwenye runinga ya Citizen. Tuambie kwa majina unaitwa nani, alafu tueleze unafanya sanaa gani na kufikia sasa umeweza kunufaika na yale mambo ama na ile talent ambayo uko nayo? Kwa majina naitwa George Njenga na mimi ni msanii katika sanaa hii ya kuchora, na jina langu la usanii naitwa Tetra G Arts. Naam, nimenufaika kwa njia moja ama ingine. Sana si kwa kuuza sanaa yenyewe, lakini kwa kupeana services za sanaa kama kufunza ama kufanya murals katika ukuta. Sanaa ni kitu kubwa sana katika nchi
na katika jamii. Nchi mingi ambazo zimeendelea kwa sasa zilianza na sanaa. Kama Italy kuna ile inaitwa the Italian Renaissance, ambapo sanaa ya uchoraji ilicheza pakubwa katika kubadilisha jamii. Kwa hivyo mimi naamini kwamba sanaa yetu ni sanaa ambayo haiongei kwa matamshi, lakini kwa mambo, kwa hisia na kila mtu anachoona inaweza kumuongelesha. Naam, asante sana. Na karibu ndugu, kwa majina unaitwa nani? Mwenzako ameweza kusema sanaa inashikilia nafasi kubwa sana katika jamii, haswa kubadilisha kati ya maovu ambayo yanatendeka. Wewe unafanya nini na katika hii sanaa, vile mambo yanaendelea kubadilika nchini, pengine nafasi ya sanaa inafinywa ama mnahisi vipi? Kwa majina naitwa Victor Mwendo. Mimi ni msanii katika sanaa ya uchoraji. Natumia rangi sana ili kueneza ile injili ama kueneza yale maneno ambayo nataka kuyapeana. It's a voice that depicts what is happening in the society. And so when we see other artists being oppressed, it's kind of like silencing the voice and putting our voice as if it's a bad voice. So utapata hata kama vile tunavyoendelea kuchora, ile uchoraji ukisha anza kutupiliwa mbali na jamii, inakuwa ni kama ile jamii tena haiwezi embrace the voice. Nyinyi kama creatives mliweza kuahidiwa mambo mengi sana. Pengine unaweza kusema kama vijana hapa katika kaunti ya Nyeri mmeweza kunufaika? Nyeri hatujafanya mambo mengi sana. Kama tukiangalia katika kaunti hii, kitu ambacho tunafanya ambacho ni cha sanaa ni Cultural Day peke yake, ambayo ina happen na annually, na tumechanganya sanaa zote pale. Tunaweza sema bado kuna mengi ambayo yanaweza fanywa. Na ndipo hata katika kazi yangu yenye nimefanya najaribu kuonyesha sanaa kama kitu ambacho kinaleta urembo fulani katika jamii, si kitu ambacho ni cha kutupiliwa mbali, kwa sababu pale tukishakitupilia mbali kinatumika na wengine kuportray bad info. Na asante sana. Acha nizungumze na huyu ambaye ni meneja wa kituo hiki. Pengine tueleze, una wasanii wangapi ambao wanafika hapa kila siku, na ukiangalia yale mambo ambayo yanaendelea katika taifa, unapata sanaa pengine imeweza kuingililiwa na siasa. Unajihisi vipi kama mmoja wa wale watu ambao wanakuza vipaji? Sisi kama Mount Kenya Hub tumekuwa na vijana 135, kwani tumewaganisha kwa vikundi vitatu. Kuna wale ambao wanafanya usanii, kuna wengine wanafanya katika teknolojia, na kuna wengine wanafanya upishi. Sasa kulingana na usanii tumeona kwamba vijana wakuwa wamefinywa sana kulingana na serikali yetu. Lakini tunakuwa kama M-Hub tunahimiza kwamba hawa vijana wasaidiwe vikazi. Ndio maana tunawaleta pamoja wote, kwa sababu tumekuwa tukiomba wakileta usanii katika kuchora, kuna wengine wanatumia hata ukuta kuchora. Kwa hivyo tunaomba serikali iwaingize kwa makazi. Hizo ndizo kati ya semi za kati ya wasanii ambao tumeweza kuzungumza nao hapa katika kaunti ya Nyeri katika mada yetu ya siku ya leo. Kwa upande wa studio. Naam, shukran sana Mashirima. Bila shaka tunakuja moja kwa moja kutoka hapa kaunti ya Kajiado, na leo tukizungumzia swala nzima la usanii. Kwa kawaida inafahamika kwamba sanaa ni kioo cha jamii. Kwa hivyo swali ambalo labda leo tutakuwa najiuliza kwenye mjadala wetu wa leo ni kwamba, je, kuna haja ya kudhibiti sanaa ama kuwapa uhuru wa kuweza kumulika jamii? Na hili kutusaidia kwenye mjadala huo, ninao wasanii kutoka hapa kaunti ya Kajiado ambao watakuwa labda wanatoa hisia zao kuhusiana na matukio ya hivi majuzi pamoja na mjadala wetu wa leo. Kipawa cha sanaa ni kipawa ambaye Mungu amekupatia ili uweze kuwa faida na kwa manufaa katika maisha yako. So ile kipawa ambaye Mungu amekupatia tunafaa kukitumia kwa njia ya kumuogopa Mungu ambaye amekupatia ile kipawa. So kwangu mimi, maoni yangu ni hii, ni kwamba tuitumie kwa njia ya kumuogopa Mungu na kuogopa pia viongozi. Kwangu mimi ni mzazi, nina jinsi, nina watoto ambaye ninawafunza na kuwakuza na kuwalea katika njia ya kumuogopa Mungu. Kwa hivyo kile kilifanyika si hukumu, maana Biblia imesema ya kwamba tusihukumu ili tusije tukahukumiwa. Lakini kipawa ambaye Mungu ametupatia tunastahili kutumia kwa njia ya heshima. Kwa hiyo kitu ambacho mimi naweza kusema kuhusu sanaa ni kitu ambacho kinaelimisha watu wengi sana, including the government wana depend on sanaa, na wasanii ambao wameinuka, kuna wasanii wa kila namna. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba sanaa ni kitu kibaya. Sanaa ni kitu kizuri. Kila mtu ana mawazo yake, na mawazo yake lazima yasikizwe ili tuone tunabadilisha aje vitu vingine. Kwa hiyo wale ambao wanasema kama sanaa hivi ifanywe kudhibitiwa,
it's not a good thing. Sanaa inapata nafasi yake na watu wanaelimishwa kupitia sanaa. If you go wale ambao walisomea muziki kidogo, kwa mfano unaulizwa the purpose of music. The purpose of music one ni kuelimisha jamii, na jamii inaangalia sana wasanii. Maana yake msanii ni kioo cha nini? Cha jamii. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tudhibiti sanaa. Mimi nasema sanaa ni kitu ya muhimu sana, na wanafaa wazingatie. Wasanii pia waachiliwa kwetu free, wafanyiwe kenye wanataka. Msanii anafaa afanye kenye anataka. Anafaa afanye tu kenye anataka na apate support, msaidiane. Ama kweli usanii ni kitu ambayo inasaidia jamii kwa ujumla, na vile vile tunapaswa kushikiliwa kwa njia nafaka ya kusaidia. Kwa mfano wanamuziki wanapaswa kuwa kujielewa na kufanya kazi kwa kuwakilisha jamii kwa njia inavyofaa, na pia waheshimiwe kulingana na kazi zao. Shukrani. Naam, asante sana Mashirima. Hawa ni wanamuziki pamoja na wasanii kutoka hapa kaunti ya Kajiado, na wametoa hisia mbalimbali kuhusiana na mjadala wetu wa leo, lakini kuu zaidi wanasema kuna haja ya kupewa uhuru wa kufanya kazi ili waendelee kuelimisha jamii na vile vile kumulika yale ambayo yanatendeka katika jamii. Kutoka hapa kaunti ya Kajiado, mimi naitwa Robert Masai. Ekwabeire ndorero yana mami tayo igongoli mana aye baba asita dingeke kwangeze. Nama hivyo ndivyo tunavyoanza siku hii ya leo, tunapoangazia haswa masuala ya sanaa na wasanii katika pembe mbalimbali za nchi yetu ya Kenya. Na hapa katika kaunti hii ya Nyamira leo hii tunaungana na baadhi ya wasanii kutoka kaunti hii ya Nyamira, nao watuambie changamoto za kazi yao ni zipi, na pengine wanahisi kwamba chukuliwa ama wamepokelewa vema katika jamii. Kwa majina anaitwa J Mambo. J Mambo ni mkazi wa kaunti ya Nyamira kutoka North Mugrango constituency. Acheni niseme hii kipawa ambacho tuko nayo, especially mimi naimba nyimbo za kitamaduni, ni talanta ambayo kwa hakika imenitoa mbali nikiangalia kwa mtazamo wangu. Ingawaje kuna changamoto hapa na pale, kwa sababu watu wengi hawajachukulia mambo ya usanii kama kipawa ambacho kinaweza lipa. Kwa hivyo kuna wale wanakejeli, kuna wale hawatuchukulii kimaanani, na kuna wale wanajua usanii ni jambo la muhimu na linaweza saidia mtu yeyote yule ambaye amefanikiwa kupata talanta kama hiyo na kuifanyia kazi. Kazi ni kazi ambayo imelipiwa, lakini unapata kuna middleman hapo katikati anachukua pesa zako, sasa wewe anakuongelesha kwa kiwango cha chini kabisa. Lakini ingekuwa vizuri watu wazingatie mambo ya usanii na waweze kutulipa kulingana na ile kazi ambayo tumefanya. Naamini kwa wakati huu tungekuwa mbali sana, kwa sababu nimeona vile talanta zimekuza wengi na zimewazongeza kwa hatua kubwa zaidi. Kwa majina naitwa Dante Omogusi. Mimi ni msanii kutoka Kisii ambaye anacheza ngoma za kitamaduni. Huu usanii wangu niseme Obokano ndo inafanya mimi inalisha familia yangu, ndo inafanya hata mimi na dress vizuri. So kitu naweza sema mahali kuna challenges ni kwamba unapata unajua saa hii tumefika, saa hii tuko digital, yani watu wanataka tu hizi ngoma ni unazi advance kidogo, maybe kama kuna kitu fulani imefanyika lazima uelimishe, na sisi unajua kama wasanii tunaelimisha watu kupitia nyimbo. Sasa unapata ile time uko na content fulani unataka kufanya, unapata saa zingine hauna hela za kwenda kurekodi pale studioni. Sana sana viongozi ndo watu sasa wametuwest sana. Kwa nini nisema wametuwest? Ni kwa sababu sasa wanatutumia, tunatungia nyimbo, tunaambia watu fenya wako vizuri, na hao wanatupromise wakiingia pale wataenda kugeuza hata hii industry yetu igrow kidogo, kwa sababu najua without exposure pila pesa hakuna fenye unaweza fanya hizi ngoma zetu. Lakini sasa tuseme wangekuwa wamepitisha pale bill bungeni ya kusaidia wasanii, kwa sababu kiangalia Kenya yetu wanasiasa saa hii sana unapata watu wenye wanashughulikiwa sana ni wale wanakimbia, wakimbiaji.
hao wenye wanacheza mipira, lakini ukiangalia sasa usanii kama sisi wasanii artists wenye wanachukua hata poem, saa zingine unapata sisi hatuna kitu chochote pale kwa serikali. So mimi ningesema viongozi wetu pia sisi kama wasanii mtukumbuke, kwa sababu sisi ndo tunaelimisha jamii na pia sisi ndo tunajua nini kwa ground, tunaitunga kwa njia ya nyimbo. Kwa hivyo wasituachilie sana. Nama ndiyo hali halisi haswa ya sanaa katika kaunti hii ya Nyamira, na tukiangazia mziki wa kitamaduni, wasanii hapa wakizungumza na kusema kwamba kidogo japo mziki umeweza kuimarika, serikali ya kaunti na ile ya kitaifa hawajaweza kuingilia na kuweka mikakati inayowasaidia wasanii hawa ili nao waweze kuinuka na kuweza kuimarika katika jamii. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bonde. Mashirima Kapombe, Echoes of War imebua hali ya tiati, kila mwamba ngoma kivuta ngozi upande wake. Hata tunapoliweka swala hili kwenye mizani la nafasi ya sanaa kwenye jamii, ninao waigizaji, ninao wasanii na waigizaji wa filamu mbalimbali kuliweka swala hili kwenye mizani, kuweka wazi, je, sanaa ina umuhimu gani kwenye jamii? Tunaanza naye. Mwanzo jitambulishe, na wewe ni msanii, unapoimba nyimbo, unapotunga utunzi wako wa nyimbo, unapitisha ujumbe gani? Kwa majina naitwa Rosina Roda kutoka Samburu County, na mimi naimba nyimbo za Injili. Katika kutungaji wa nyimbo za Injili tuna manufaa kwamba muziki ni mojawapo ambayo inaelimisha katika jamii yetu, kwa sababu unapoimba nyimbo za Injili inatufundisha mambo ya kumcha Mungu. Yangu, wewe ni mwigizaji wa filamu, unaigiza pale KBC, umeigiza michezo mbalimbali. Nafasi ya sanaa kama mwigizaji na kama msanii kwenye jamii ni gani? Kwa majina naitwa Khalid Abdul. Sanaa iko na nafasi nzuri sana kuchipua ama kuonyesha vitu ambavyo kwamba inaendelea katika we speak truth to power. Na pia sisi kama watu ambao kwamba tunatoka katika Samburu, nakumbuka nikiwa shule ya upili tuliweza kufanya drama. Mimi mwenyewe ni product ya drama festival, na kuna siku tuliweza kufanya drama ambayo kwamba ilikuwa inaitwa Heal the World. Tulizungumza kuhusu mambo ya cattle rustling. So mimi ninaona nikiona drama ama sanaa inakaziwa inakuwa ni jambo ngumu sana, kwa sababu kama wakati wa nyuma ingeweza kuzuiwa, sisi mahali ambapo kwamba tumefika ingekuwa ni vigumu sana. Je, ilikuwa sawa kwa serikali kuwazuia wanafunzi wa Butere kuwasilisha mchezo wao? Haikuwa sawa hata kidogo. Shida ambayo kwamba ilikuwa ni PR blunder. Watu ambao kwamba wana advise rais wetu, hao ndo wamekosea. Wanafunzi wako na haki na kila mtu ako na haki ya kuzungumza kitu ambacho kwamba inaendelea katika nchi yetu. Je, unaamini kwamba wanafunzi walikuwa wanatumiwa kuendeleza ajenda ya kisiasa wanavozidi kukariri wakuu serikalini na walio mamlakani? Swali ambalo kwamba tunafaa kujiuliza, kitu ambacho kwamba walisema ni kweli? Kama ni kweli, hamna shida yote, kwa sababu hii si mara ya kwanza ambapo kwamba na si kitu ambacho kwamba imefanyika Kenya peke yake. Tumeona imefanyika pia South Africa kwa ile acting ya Sarafina kama unaweza kumbuka, na ni kitu ambacho kwamba imezungumza mambo ya apartheid. Na saa hizi tumezungumza vitu ambavyo kwamba imekuwa katika serikalini kama mambo ya corruption, mambo ya vitu ambavyo kwamba haifai. Ndugu yangu, jitambulishe, wewe ni msanii wa aina gani, na unapoona kwamba sanaa inazuiliwa kama ilivyofanyika na Echoes of War, kama msanii nakupa wasiwasi gani? Baraza, mimi kwa majina naitwa J Mali. Mimi ni msanii wa nyimbo za kitamaduni hapa Samburu. Na muziki, unajua muziki ni njia moja ambao wasanii ama sanaa ni njia moja ya kueleza hisia. Kwa hivyo tukiona kwamba sanaa inafungiwa inatuma sana, kwa sababu ndio moja wapo ya njia ambao sisi tunatumia kupitiza hisia ama kuelimisha jamii. Mashirima Kapombe, wanasema wenyewe kwamba sanaa ni kioo cha jamii, inaielimisha na kuikosoa jamii.
basi mie niruhusu niafiki kikomo na kurejesha usukani kwako studioni. Asante. Naona kama leo watu walikuwa wanangojea hii nafasi ya kuonyesha talanta zao kama Barasa na Bundi kutoka Nyamira. Bila shaka hongera sana, mmeweza kutupambia mwenge wa kaunti hii leo. Na tumeweza kuwasikiza wale wananchi kutoka kaunti mbalimbali, wasanii kutoka kaunti mbalimbali. La msingi ni kwamba kuna baadhi wanahisi kwamba serikali haijainua sanaa. Tuanze na hili. Wakati ambapo kuna mazungumzo kuhusu kuhakikisha walimu tu ndio wanaandika michezo ya kuigiza, manyimbo ama mashairi ambayo yataweza kuonyeshwa kwenye tamasha. Je, kuna sera ama kuna walimu haswa waliofunzwa kufundisha watoto masuala ya sanaa? Profesa. Asante sana Mashirima. Wajua, kwa upande wa sanaa, kwa upande wa utamaduni, hii ni nchi aibu sana sana sana. National Theatre, jengo la pekee ambalo limemilikiwa na serikali, lilijengwa wakati wa koloni. Hatujajenga theatre hata moja tangu tupate huru. Hatujajenga ukumbi wote wa maonyesho ya uchoraji, sanamu na kadhalika tangu uhuru. Hatuna taasisi yoyote, ya muziki ya serikali. Hatuna taasisi yote ya uigizaji ya serikali. Isipokuwa kama MCSK ambayo inaangazia mapato. Ile maanake nasema mahali ambapo watu wanafunzwa kuwa wasanii. Ile hiyo nataja ndio ina nafasi katika jamii, lakini hakuna mahali ambapo unaweza kumpata mwanamuziki akicharaza gitaa akwambia mimi wajua mimi nimefuzu katika taasisi ambao inagharamiwa inafadhiliwa na Wizara ya Utamaduni. Hakuna, hatuna. Mashirima, nafikiria ni Wizara ya Utamaduni ambayo inapata fedha kidogo kabisa katika nchi. Ukiangalia maana ile fedha ambayo inatolewa kwa elimu, inatolewa kwa afya, inatolewa kwa ujenzi wa barabara na nini, ile fedha kidogo ambayo inakuja kwa hii Wizara ya Utamaduni na Michezo, pesa nyingi zinaenda kwa michezo. Ni kidogo sana ambayo inakwenda. Kwa hivyo tukisikia serikali ikisema mambo ya utamaduni, kwa hakika ni jambo la aibu sana. Kuna baadhi ya nchi ambako utamaduni kitu muhimu sana. Katika Beijing, National Theatre Beijing ina kumbi 10, maana yake unaweza kuwa na michezo 10 wakati mmoja. Beijing. Kuna kwingineko ambako mbali na serikali, mashirika, makampuni yanachangia sana, maana yake wanaelewa maana sana. Isawe mimi kuingia katika nyimbo fulani, Seoul, Korea, nikahesabu wasanii 75, hatukulipa ndururu. Maana yake kuna watu wanalipia. Lako ni kuingia, upate maadili, utumbuizwe, upate maarifa na nini. Hatuna jambo kama hilo. Shule hizi ambao wanasema walimu, manake watu ambao si walimu, wasisaidia wanafunzi. Nimebahatika mimi kuwa maamuzi, kuwa njuni kita, katika viwango vyote, mpaka kiwango cha taifa. Na si mara moja. Katika Ndama Festival, katika Kenya Music Festival, hii ya Wizara ya Elimu, na katika Kenya Music and Cultural Festival. Watu wengi ambao wanasukuma hizi na nino hizi tamasha ni watu ambao kwa hakika si walimu. Ikiwa ni walimu, si walimu wa drama. Sidhani kama TSC ina orodha ya walimu wa mchezo kuigiza ambapo unaweza kuandikia ukasema shule yangu hii hapa Kenya High School, hapa Matuka Girls, hapa Kangaru, hatuna mwalimu wa drama, tutumie mmoja. Kama vile ambavyo unaweza kuandika kwa sababu hatuna mwalimu wa hesabu, hatuna mwalimu wa historia, hatuna mwalimu wa viumbe, hakuna. Kwa hivyo wakisema kwamba manake walimu washukia mambo haya ni kwamba hawaelewi kile ambacho kinaendelea katika tamasha za mchezo kuigiza na filamu. Hawaelewi, hawajui kile ambacho kimekuendelea. Kuna watu ambao wamechangia sana kwa upande wa mchezo kuigiza. Watu kama kila Mimishi ni mwanasayansi yule, amesoma na fizikia. Na wengine wengi ukiangalia utaona kumbe huyu ambaye amekuwa akishinda katika tamasha hizi anafunza biolojia, anafunza kemia, anafunza nini.
Kama kungelikuwa na walimu wa serikali ambao wameajiriwa na TSC, ambapo mtu anaweza Butere House inaweza kusema kwamba baina sasa, ili kujiandaa kwa michezo ya mwaka ujao, tutumieni mwalimu wa michezo ya kuigiza. Hawapo. Hawapo. Na ili swala la kudhibiti, wasanii wenyewe wanajua namna ya kudhibiti. Hakuna msanii katika nchi hii ambaye hajui kwamba huwezi kuwa na mchezo ambao unasifia mtu kuwa mtu mwingine. Hayupo. Kwa hivyo ndio kuna udhibiti, ni wasanii udhibiti wenyewe. Hakuna filamu popote ulimwenguni. Ukiwa mtu hatimaye filamu hiyo imetengenezwa hapa, imetengenezwa Marekani, imetengenezwa Korea, imetengenezwa, ukiwa mtu utafungwa baadaye hatimaye. Hakuna mtu ambaye ataandika mchezo ambao unasifia kuwa tutumie cocaine au tutumie heroin. Sisi wenyewe wasanii tunajua hayo bana. Hatuhitaji mtu kutoka jengo la serikali kutuambia kwamba ni makosa kusema kwamba heroin ni mbaya, maana tutajua tayari. Sasa wao wanazungumzia mambo ya kutisha kundi dogo la watu. Maana ukisema mambo ya heroin, cocaine, unatisha jamii nzima. Ikiwa Urundi watu ambao wanaua kwa kuwafunga, unatisha jamii nzima. Lakini wao ni kundi dogo ambalo wanaona kwamba hii sanaa inawatishia. Maina, kuna swali ambalo limeulizwa hapa kuwa wakati ambapo unaangalia filamu za mataifa mengine yanaonekana kama mataifa yaliyojiweza. Ndio maana utapata kama ukiangalia filamu zinazotoka Marekani na mataifa mengine, utapata kuna James Bond, utapata kuna Captain America, utapata kuna, mbona sisi hatuna kama hizo? Kitu cha kwanza, regulation ile tumewekewa sisi kama wasanii iko, si eti wanataka ni uzito tu wanataka kuongezea. Na ni uchungu sana kuona serikali bala itengeneze inaua. Sinema tuko nazo, kwa kuzionesha ndiyo hakuna. Tulikuwa na Cameo Cinema, tulikuwa na Odeon Cinema, Kenya Cinema, Pangani, Island Cinema. Zile sinema zetu tunataka kufanya huku, unapata ada ile tunatozwa ni kubwa sana. That's why hata tukiangalia mpaka saa hii hakuna international movie tumefanya hapa Kenya. Tuko tu tumekaa. International movie tunaweza sema ni Nairobi Half-Life, Supermodo, na hizo zilifanywa na Mjerumani. Unaona, courtesy of Kenya, na ni actors wa Kenya, but hazijaenda mahali bado. Kwa zile ambazo sasa hivi tunaziona kwenye Netflix. Na ni mtu ameona sitakaa nayo, wacha niuze, nijisaidie mimi kibinafsi. Serikali ingekuwa na uwezo wa kufungua hizi studios, hizi cinema zilifungwa. Filmmaker mdogo kama Kimiti ama mimi, tunaweza kwenda kuoneshana sinema zetu, tunaweza kuza nchi yetu sana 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 sana. Saa hii ukitaka kufanya sinema yako kui-launch, lazima uende kitu kama sinema kubwa kubwa, uende kama Parklands, uende Ngong Road huko ndio ionekane. Kuna mtu yuko Eastlands haizi afford hiyo pesa yote ya kwenda kuonesha hiyo sinema. Atafanya nini? So utakaa na sinema yako kwa sababu hakuna mahali pengine utaenda. Utaenda umeuza na imepotelea hivyo. So kabla wa regulate, unajua una regulating mtu unalipa. For example, kama house girl akifanya makosa kwa nyumba, unamwambia nitakukata pesa kwa sababu umefanya hivi na hivi. Kama ni makanga, unamwambia nitakukata pesa kwa sababu uliongelesha abiria vibaya ama kuna pesa imepotea, wewe nitakukata. Una regulate mtu ambaye umemweka kwa system. Ile inafaa. Hata wewe hapa usipokuja kazini kesho ama kesho kutwa, utapigiwa simu. Mashirima vipi? Mbona ukuja? Haya, mwisho wa mwezi unakatwa. Serikali iembrace hawa wasanii. Ichukue wasanii vizuri. Sio mara ikifika msanii amegonjeka kama tumeiona hapo nyuma. Wakina marehemu mzee Ojwang, inafika tena mtu anakufa kiwa hali hai, haizi jisaidia, haizi fanya kitu yote, tena tunaanza mchango. Hapana, serikali kuje na mikakati ili inaweza fanya, hata kama ni kuregulate, iregulate ikijua huyu mtu atasaidika. Sio yeye pekee ajisaidie. Yeye anasaidika wakati wa kura. Akipata kura, yeye ametoroka. Na ndio nazidi nikiuliza, ni nini wanaogopa? Wakuje watu face. Wakuje hapo theater, waite mkutano na wasanii. Tukae nao hapo. Tuwaambie ukweli, na tukitoka hapo wasituitie Subaru. Tuulizane maswali peupe, tutengeneze nchi yetu. Kwa sababu usanii ndio inatukuza. Kuna mtu mwingine hawezitegemea kitu kingine kama sisi. Hatutegemei. Na ukiangalia kama sisi tuko vikundi ngapi? Tuko vikundi kama 5
zile tunafanya lugha ya Kikuyu. Kuna ya hawa inaitwa Kwandego, kuna Mastercard, kuna sisi tunaitwa Andoa Mobi, ziko mingi. Sasa wakiziharibu, hao vijana wote wataenda wapi? Bila shaka mtazamaji, tunapumzika kidogo tu ili tuweze kupata vidokezo vya taarifa ambazo tunazipa kipaumbele, kisha tutakaporejea tutakuwa kwenye dakika za lala salama kwenye mdahalo wetu wa Mwenge wa Kaunti.